Ananiambia babu yangu siku moja kwamba kuna kazi tatu ambazo ni mbaya. Kaambia zipi hizo? Akasema kwanza hii yako ya kutangaza. Asema ukitokea tu watu wanajua ulipo na muda utakapomaliza. Alafu kazi nyingine mbaya ni ya watchman ama dereva wa basi za kwenda mbali ama trailer. Alipofika hapo akanyamaza. Nikamuuliza una maana gani? Babu akasema wakati wewe unajulikana hupo kwaweza kuwa na mtu nyumbani kwako, hata watoto wako ndani ya nyumba wakakuita anko. Ya tafakari hayo.